Wagwan Wadao. This is the 97's podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana uneza Twitter 3 menami. Ushawai date dema napiga wanaite. Alafu nasikiza mama piano. Ba, sana umade muda ndia matatu. Wagwan Wadao. Wagwan. Wagwan. Nini mbada? Mkupoa? Sasa watu wako na rasta wanakuanga na bad hair day. Yeah, sindo. Mwanaume pia unaanguka tu asubuhi ti today I have a bad hair day. Sijauliza. Sijauliza kwa una jioni nini. Jamaa anijibu ati mimi sijui. Naweza jibu kitu sijui, mbona najibu kitu sijui? Okay. Valid. Sinaona. Yeah, nimeona. Lakini shiba ka umbwa. Mtu akishiba anasikianga hivi. Ka umbwa hujabweka. Kitumbani kuna msako njama mahali. Hata hizo man. Unajua nakwambia ni mbaya zin dunia ni unfair design. Hao watu waombea hata kumombea aziwahusu. Tunaombea tu ati nyumba yetu afu nasikia wale ambao wako njaa. Mimi nilikuwa naombea watu wanasafiri na tunakwenda kulala. Hao ataga hizo. Si ndio asi ni ile yenye ukigrow up unajua vitu kama prayer ni vitu vile utaomba kama mtoini either vile ulikuwa unasikia nga Sunday school ama kwa wazazi. Sasa mimi nilikuwa nimegrow up na shosho yangu nilikuwa nasikia nga vile naomba yeye ni hasa yenye akiomba. Hata kama tunaombea food, tunaombea vitu zote, tunaweza taka kuombea. Unaona? Sasa food mnakula saa ngapi? Zile zenye mmesahau mnaambianga Mama Maria mtakatifu tuombee zenye tumesahau. Sasa tunaona mimi pia nikala nikuomba hivyo. Sasa mimi pia nilikuwa nikiomba anga hivi watu wanasafiri tunaombea tu bwana. Si wanasafiri. Sasa tuombe. Itamiru tunangoja kukula. Eh, msiku wake hivyo. Si tunaombea tu. Ah, mpaka saa ngapi bwana? Ndio kujaribu hii maji dan. Inetuanga maji ya barafu. Inatoka kwa jokovu. Nataka hey. Nataka ni jokovu ndio fridge by the way. Eh hey, jokovu ni fridge. Jokovu ni fridge. Eh. Hey. Mm. Jokovu. Mm. Kofu. Kofu. Wewe sasa una sasa siku mbili tumekudanganya hapo unajua Kiswahili unakudicorrect kila kitu. Kofu ni maganda bro. Kofu ni nini? Maganda. Sasa kikula ndizi unatoa kovu. Hiyo ni maganda. Ah, umsansema nini? Unasema nini? Kovu ni kama ile cover ya kuna hizo seeds zenye zinakuanga na cover. Kama maembe kuna kitu nakuanga ndani ya mbegu ya maembe, sio kitu yake ya juu ndio kovu. Ama hizo seeds zenye ziubaniwa before ziplantiwe. Zinatolewa kwa kapatika nje kwenye kama kauka. Inaitwa kovu. Mzee ni mkulima nini? Wewe ndo mjinga. Jamaa kwa. Wewe uko unajua kovu nini? Single mascot mjinga. Not really. Not really. Eh bro, kumbe ulitumia school fees. Wewe president anafaa kubeba tana beba butita. Eh, butita kiana na president kumu nafaa kuanga hapo kando. Sasa butita amefika mayolo, sasa uko hapo na president. Alafu sasa tushasalimia waheshimiwa, alafu mheshimiwa Joe Biden anauliza, "Na who is this guy?" My creative director from Kenya. King of comedy. President. Emperor of the kingdom. Usema president. Eriko Mundi akijam. We are jam tu. Eriko Mundi sasa ameanza kuwa old school. Sasa hii ukiangalia ana inspire wazee wazee. Eriko Mundi ni wa kitambo. Tunaweza jifanya watu wa jamaa si wa juzi juzi. Eh si jamaa wa juzi kabisa. Nakupata juu eh 2010 siju to 8 si juzi. Eh hey, ni miaka mingi. Nilikuwa primary, si ulikuwa primary? Eh. Hey. Hey, eh hizo siku huko unajua hata tabia mbaya. Hey, hizo siku alikuwa akisemanga awayuni na chizi. Mm. Awayuni. Kenya I... Kenya mzima at ilikuwa 8 p.m. pale NTV walikuwa wame switch. Kila mtu ana watch. Awayuni ilikuwa lakini mimi nilikuwa ngafanua YY. Na ule jamaa fulani alikuwa anasemanga ayeya. Akumu na mkumbuka diwe. Ah, yeah, alikuwa gondi. Alafu na ule jama fulani, mulimpeleka nga majuu, akapotea. Nani yo? David the student. Yeah, uwe pia. Muliena mkamuonyesha lami. Oh, muliaribu kale. But alikuwa nga on. Muliaribu ya comedian kapsa, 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 kapsa. Even the president anda kuharibu Bungoma, anda katikuwe city. Yeah, alisema anda kufanya Bungoma. Alisema Bungoma itakuwa a city just like Nairobi. Imagine Bungoma inaka Nairobi. Ushe anda Bungoma? Mm. Hata mimi nishaenda Bungoma. Sasa zingine bana. Malidas wetu tudanganya tu tukiona. Always tuambia utafanya Bungoma ikae Nairobi. Bungoma, tunajua Bungoma bana. Bungoma ni Karongai.
ni stopover. Unajua Rongai iko karibu na Nairobi, so hizi kwa Karongai. Nasema in terms of structure, vumbi, kwa hizo. Kuna jua kwanza, ndio ufanye base city, kwanza akili ya watu wa hiyo area lazima i-change, wakubali kwanza. Lazima fikire kwa capital city, correct? Mesema utarongewa, okay, lakini utarongewa, uwezi fikire kwa mtanishi kwa capital city, juu unajua unapata na Simba daily. Ngiri. Sindiyo, lazima ujibu. Misi nanga shida na kutana na Simba, Dan. Simba unajua ni kini. Ya tia una shida. Cheki Samson, tisina shida. Daniel, nini vana ujama? Nasema, as in Simba, Simba ni king of the jungle. Ngiri ni nini? A thousand of the jungle. Another ngiri. As in, ngiri ni creature useless, alafu ati inawavuruga. Nguru ya mstuni? Ati. Imagine ni nguru ya. Inaituanga, wato. Alafu ni ya mstuni. As in Monty, fuck. Ati inakuja daru, inakula crocs. Unajua Simba at least inaweza kula lecturer. Lakini siku nijua Rongai ni mbali, siku nitumuko kama missionary. Nishatuma Rongai kama missionary. As in, ushesikia missionary zikuenda wapi? Hmm? Wasikia from Europe, unanipata? Msa anatoka Europe, anakuja at least huko coast, unanipata? Anatoka wapi mpaka wapi? Eh? Mimi yote nikaenda kama missionary kutoka Nairobi. Rongai si Nairobi. Kajiado North. Rongai ni Kajiado North. Nikaenuko ka missionary. Lakini kitu niliniudhi bana. Nikapana na pastor huko hivyo manze. Alafu tukaenda kwa household flani kupreach. Tukapreachia huyo kulikuwa na kijana flani hivi atiyako na drug addiction. Drug addiction mtu anahubiriwa? Tukamhubiria na tukampreachia. Na wewe jai preachiwa? Mimi na nilikuwa na preach. Sasa kuhubiri ni gani na wewe sasa wewe unalipata? Ngoja kwanza. Okay. Umesema mkamhubiria na mkampreachia. Wewe yako ilikuwa kuhubiri juu kizungu kwa unajua. Ah wewe msema. Pastor wako anajua kizungu. Alikuwa wale fulani wa katika kitabu cha. Wewe ni wa kutranslate ama ukitembea kama na translate kama youth man. Si ati ya English ama kama youth man. Jaribu. God will help you. Mungu atakuokolea. If you stop doing drugs, ukiacha utiaje kutumia madawa. Unataka ni influence, ndio? Aje kwaonge kubali, ndio? You die in drugs. Utadidi kwa madawa. You're a bastard. Wewe ni kijana mjinga. Hasa umanze tuka imagine translate hivi, nika translate ya pastor man akihubiria kijana fulani hapo. Tukahubiri karibu 1 hour 30 minutes tunahubiri tu. Alafu tukamaliza. Sasa ikafika time ya kuishia. But kabla toke mama katuambia, pasta na kijani, kwa nimetarisha kitu kidogo hapa. Unajua sana simaga kitu kidogo, lakini hapa hivyo kuna nyama, kuna chapu. Kitu kidogo, lakini amearibu. Mbuzi, ngombe, azina amekonda vitu mingi tu hivi. Kitu kidogo kwanza kwa nyumba ya Mluya, usi underestimate. Akaeka tu machakula juu ya meza, nikasema, leo tunaokoka bana. Juu unajua nikiwa missionary tuko kitu ya kwanza kama missionary ni njaa. Njaa ni kitu tunakupiga kama missionary. Alafu itamia kukula bila makeup vitu afu pastor akasema tuko sawa. Ngoja pastor alisema wako sawa yeye na nani? Ati mimi na hiyo shida yangu mimi na huyo pastor. Upostor anaongelea mimi na yeye. Ana anafanya hivi niko nyuma yake akafanya hivi mkono. Ati pastor tu ngombe tu malaya tuko sawa. Akakublock. Akani block privacy tuko sawa. Kwani amkuwa sawa? Atakuwa sawa bwana. Upo asini nilikuwa na shiku yake anaenda kukopa chakula kwa brother wa kanisa. Ati? Si nashiku kwa pastor? Deal tukopa chakula kwa brother wa kanisa sasa. Lakini si mako na shop. Hii siku simulikuwa sawa. Atakuwa sawa bwana, subira tujakula kitu. Wewe unajihukua na pastor. Ilikuwa kitu saa 4 hivi mnaingia kwa hiyo nyumba saa 4 soma tukoko kitu saa 6 bwana. Mko njaa. Saa 6 huko njaa. Bro, ona na roho ya mchungaji. Njaa saa 6. Shida kwa Monty ulienda kwa naroya binadamu. Ulienda na tamaa ya kimwili. Kwa missionary. Pasa alikuwa anaongelea kushiba ya kiroho. Ni kama hawakuelewana. Roho Mtakatifu wako sawa. Pasa kitu niliuma naye ni after tumekata hicho chakula, tukaenda kwa brother mwingine wa kanisa. Ati yako na kakibanda hapa anauza fruits. Akaomba ndizi tupewe. Ndizi ya kuomba. Si ndio? Tukakula ndizi ya kuomba. Na tulikuwa na makuku kwa lakini kuna chapo manini. Wachungaji hata hizo man. Kenya bonga ni Kenya roho inataka.
Roho iko najisikia na hizo makuku za. Acha kwani roho yako ina njaa. Lakini kuna vitu zingine tuachangie kujifanya. Kuna hizo vitu zenyewe hatutaki kuonyesha watu uko na shida, uko na shida. Eh, uko nayo. Mi kwanza hii njaa sielewangi. Bana mimi sitajifanya ati sijisiko njaa ati ndio. Ati karibu tuseme. Ati karibu tukule. Karibu tukule. Hapana, nilikuwa naenda huku kwa unaenda. Tukule ndio uende. Keki mimi siendi. Ati food ina kama ati unajifanya ati sasa ndo unaanza kuangalia simu bana. Hata kuwa mjinga. Kuna wale watu eti mbaka umeka chakula hadi hapo eti mbaka umwambie mara mbili ati okay. Kula tu unasikia njaa hata wewe unajua. Watu kama unaweka chakula kwa debe. Ile ukisave nyama unaweka kwa sahani moja. Zile za ushago. Twende kwao. Hiyo ni dangerous. Maybe ugali ile kama ya ushago ugali kwa sahani moja, alafu kila mtu mboga yake. Sasa ugali ndio askii ko missing. Ugali ndio iko hapa hivyo katikati ya ni tukishingi Uganda tushaenda kulanga na Waislamu walikonga maneiba wetu. Mabeshe zangu mbaya washaituita hizo shughuli zao wakeka sinia bro. Sasa sijaichekiwa crate pale. niliona giza. Kuna mtu anaingizanga mkono ile na giza wale pilau alafu anachota ikiwa ngumi. Ogopa wale vijana wako na crate nyingine ya woka hapa inafanyagwa hivi. Wako unajua hiyo unajua alafu anarudisha tena pale tena anapiga hakuna time kono ina kitu. Sura anapigia hapa chizi ati bado naokota nyama. Nyama inafaa inaokotwa na mpunga ngombe sijui. Tunangoja wewe ni watu unakula kwanza chakula alafu tamaliza na mfupa utamaliza na nyama. Baadhi ya kitu hiyo ni maskini. Dad. Kitu jazo ya kukula unakula ya mwisho ndio hiyo taste baki kwa mdomo. Wallahi. Kuna vitu zingine unajua kupika jukoni hazikuwa ungekuwa unajua. Manze kuna best friend tushaienda ati baba na mama kwanza wanasavi yao kando. Baba na mama. Alafu sasa watoto mnarudishwa tena saa yenyu kwa jiko tena inaekwa tena supu. Kwani kwetu? Si mbaya. Atisimba ateni hizo mbona yenyu na kaivo yenyu ni tiki letu sisi wanasema nga nyi bado mna grow si mtu pecha kula mzuri tu grow asinyi mtakula tu in future mko na miaka mingi ya kudishi hata si kwetu walikuwa wakipika omena budangu anapoa ile fry hiyo ya juu sasa yetu inapigwa ndani ka jug pa jug bro jug sika Gujag basi. Unajua jagi kuna vikombe sita. Kijana wakukamua huyu akoona details. Jagi kuna vikombe sita. Kama mmoja unajua ni 500 ml ile maziwa ndogo. Si jagi hiyo yenu. Yetu. Jagi gani? Si ya kutumia kwa nyumba. Jangili. Alijua kapiga story ya jag. Basi ilikuwa kuja shine naye. Si ungoje kidogo usikia jiba ga jag. Wewe umejitakia hata upuuzi bwana. Sina kujua, sinaona umekasika je nimesema yako. Hakuna. Mimi nakujua. Wewe. Hakuna. Hakuna bana. Unajua niko na kijana rika yako. Niko na kijana kama rika yako. Sasa useme hivyo unakogotiaji. Sasa una feel mimi ni kijana yako? Unakaa mzee mtiaji. Mimi niko na kijana rika yako. How old are you? Ndio nimefika 26. Just like my son. Na hii kiburi unaniletea hii, nimeona, naona, najua. Do you know what's your age? Asa unaona kwa hizi offices za gava. Mzee, hapo hivyo, bana umeenda kuchukua ID, ya lichukua gayake hata akumbuke ya lichukua lini. Alafa na kukazi yewe kuchukua yako. Unashanga nini? Mzee, nini mbaya? Umekuja sabiri, ulikuwa kuja sabiri na nusu. Yo inifurahishi, bo nakuja mapema, yo ni kerere. Kuja next year. Mzee, azindrada, mbona unajump? Mbona unakasirika hivyo bana? Hizi government documents ni high time sasa zianze kuwa vitu watu sumbuani kupewa. Juu, tax na sisi tunalipa, ama? Leo utasikia, leo sijui wanataka wanakata mtu kutembea miguu mali watu wako na magari, unalipa. Sijui nini tunakatwa. Hata sisi papers, mambo ya birth certificate, sijui ID nini, 2 days mimi nataka yangu bana. Mbona ni kwa certificate yangu naanza kuiko wapi? Chini ya mattress ya mama yako. Unajua hizo si priority kwa gava. Ju priority ni vitu kama kuenda trip, unaona? Trips. Hizi ma trips you cost a lot. Trip inasaidia unajua inapea president exposure. Naona ndio nyingine tena. Unaenda unapata sijui na
Mani Nima, TV star, Hollywood star. Unisikia speech ya president wetu after alirudi venye mlikome mchachishia eti alichukua ndege ya pesa mingi. Alisema, you know, people from my office came to me. Wakaniambia, the plane that is available, it's 70 million. Nikamwambia, no. It cannot happen in this nation when I'm here. Hata ufala. Akakata. Akasema, no, endeni mnibukia huko KQ. No. Kama 70 million? KQ. Eriata nikimbia niende US mbio. Lakini 70 million with this economy when I'm here. Over my dead ifyakwa. Ifyakwa. After dead body nafai kuena machi naenda huko nyuma. Lakini akasema, you know, my government has made a great... Asema nini? Mzee, unasema nini? Has a great influence. As in, it impact people around Africa. My friends called me. Wakaniambia, we have heard you want to travel. Na kama kuna 10 million, niko sawa. Sito chukua 10 million. And they gave me the plane with 10 million. As you can't cheap. Kuenda kuona president wa US ndo 10 million. Kuenda kuona Tyler Perry. Yeah. Okay. Kuenda majuu, bila president kubagain, ni 70 million. Bila ye kubagain. But not... Siyasema aluliza akambiwa 70 million. So ukisha bagain, ukisha bagain, inafika mbaka 10 million. So kuna majuu cheapest ni 10 million. Kama kuna good friends. Kama unajua mtu. Jake alisema good friends. Hmm. Mi so far sijui mtu airport. So hapo msinitegemee. Asa airport already kuna ocean ndani. Sasa hii na moto inamwaga tu. Maji inamwagika tu. Lakini inakuanga aibu. International airport. Sasa tuko sawa. Previous government ndo zimekuwa zikifanya hiyo makosa na msituwekele tafadhali. Unajua nilisikia tulipewa kama 561 million from your trip ya Ruto ya kufight corruption. Ile kwa ya kufight. As in hiyo doni ya kufight corruption. As in sasa wanaeka kando. Sasa for example. Izen ukifeel unataka ku... Nataka kufight corruption hapa nani? Sisi. Mimi. Bajeti yako ni ngapi? Mimi nataka ukinipatia 150 million. 150 million. Wewe. Kwani wewe unaenda wapi? Wewe unataka fight corruption. Wewe unataka kusolve wapi andaka do mingi? Ayu. Wewe msee, unataka cheap. Yeye kitu nakoga fight. Kiambu County muongeze. Kiambu County ndio head of. Ndio, for example, mimi nataka birth certificate na siwezi pata by leo. Na get, naenda hapo kwa ofisi ya CDF naomba kido pesa 1000 na leta. Sasa unaona hii itakuwa corruption, pesa tulipewa tuna fight. Oh, hiyo do time unataka kuhonga mtu. Ndio unachukua kwa ile 561 million unaitisha wewe kesho tunataka kwenda kuongana so na travel by the kesho na travel makarao kwa njia ya Kristo zile za kustopisha hivi traffic akikushika hivi ati gari yako windscreen inakaa imebeat hongo yangu iko kwa gava kata kwa mwambie pale kata simu hebu nimeshikwa hapa hivi maimai hebu kateni hapo 5000 kwa hiyo ndio yetu ya hongo. Hadi nashangaa ile juu nakumbuka kitambo project yetu ilikuwa to get out of debt, si ndio? Juu tuko na madeni mingi, sijui deni yetu inaenda kufika si 1 trillion. Ushasikizo serifani ati sijui almost each Kenyan atiako worth 1 million juu tuko na deni. Ushasikia story kaa hizo? Sasa inasikia tumechukua do ingine kwa World Bank loan. Tumetake loan ingine kutoka pale kwa World Bank. Mbona wanatupatianga? Ai. Na kuna pesa yenye haikuwa accounted for juzi. Hiyo kabla ufike kwa hiyo ya World Bank ni 156 billion. Hii ni loan from World Bank. Tumepewa. Hii itatusaidia sana. But, imagine health sector nataka sasa. Nataka ukumbuke. Watakuwa si sawa. Madaraka de ndio hii hapa hivi. Ilipita. Ilipita hapa nyuma hapa. So Madaraka de, to prepare Madaraka de. Tukua tumetenga 946 million. Ai msee. Ai. Bwana. Ujikuwa na basi kwako? Una prepare big. Bungoma si ilikuwa first time, mama. Umeisha ifanywa tena huko Bungoma?
Eh, hiyo ni pesa kidogo. Hiyo ilifanya presenter promise Bungoma itakuwa kama Nairobi. Ndio alisema Bungoma itakuwa a city. Bana ona tumetembea Bungoma bana. Bungoma lines tunazijua hapa hivi tu hapa kando ya Afya Center. Lakini tuachane tu kwanza na Bungoma. Hiyo Bungoma. Hiyo doni ya Madaraka Day. Iku prepare. Ai, kwani Madaraka Day. By the way, kuna pesa to spend in ya kuprepare Madaraka Day. Wali prepare na udo yote. Eh, ai mse do kidogo hii 150. Shida yenu ni kudhani government yetu ni broke government. 946 million. Nani alikwambia hii ni broke government? Ndio maana hata tukitravel lazima tuonyeshe the world. Mnadhani tunaishi na monkeys? Mm. Tuko na as in tunaishi poa bana. Wana one give pesa bana. One give pesa ma. Eh, hey, ona huyu jamaa. Ilo pesa. Ilo pesa. Ami pesa zani. Bwana. Don't be stupid bwana. I'll spoil with money. Gavetu iko on. Gavetu iko sawa. Iko na pesa hapo clean. But unajua event sound unajua sound ndio inakuwa major part ya event, lazima tu invest ndugu zangu, hata hiyo mnajua. President inafaa kiongea, every Kenyan mwenye ako pale Bungoma anatoka pale amesikia president amesema nini. Sound usafi pale nini 1 2 bwana. Mimi na mia Uganda. Uganda tumerudia mara mingi, lakini bado mimi narudia tu tena bana. Wakenya wekelea kazi daily bana, wanateseka bana. Wakenya wengi sana wako kwa ile wanako kwa level ya kazi yote mimi ndapiga, kazi yoyote. Hazinamaanisha si ati watu watakifanya kazi. Watu wako ready kufanya kazi. Kazi za kufanya ndo ziko wapi? Ndio maana mtu anaweza kwambia nitafutie kazi yoyote. Sasa sahi mali nimefika, mimi ni tie tu bana. Msi anaweza ku DM tu hivi hata akujua, lakini anakubeg tu wewe cheki. Hata akani kufagia bana. Wewe ni connect. Wewe ni connect ni kuja nifanye shughuli bana. Na kunya na deserve more bana. Eh, hadi nimehang. Alafu na wana usikii wanalala, wanaamka, hadi wanaitisha pesa za kwenda. Okay. Unajua wanakuanga na kwa mshahara yako na entertainment. Unasema nini we? Hawa si ni entertainers. Nicheki Rigathi Gachagua alikuwa anaongea pale kwa media. Unajua ndio deputy president. Unajua kama sasa hivi tuko na ngori mingi, kuna hadi hizi ma after floods venye hiyo effect imekuwa wasi wameteseka nini, kuna vitu mingi za Kenya za kuhandle, lakini alikuwa anasema venye manzee wakiwa majuu ndo atashika bibi yake mkono, wakirudi hivi Kenya bibi yake asimshike mkono, azi anafanya ile kitu fulani ya kitu nyenye Chris Brown anaweza fanya pale ilivyo kwa azinio, ndo shida hiyo, ndo shida yake. Alisema ngoja hiyo ndo shida kwanza, ya ku travel si ndio, yeye alibaki temprezo alienda Mayolo si ndio. Akasema Au kama government officials wenye wako na wives walikuwa na pressure sana juu time president alikuwa majuu kwa ma video pictures, tunaona hey, Prezo umeshikilia mama taifa mkono kila mahali, sasa huko wa super walikuwa analia, hey, bwana hata si tushikwe bwana, kwani amwatch kwenye mzaya anafanya huko bwana tushikwe bwana. Hiyo ndio ngoja kwanza hai mshike sawa na washika. Hiyo ndio kitoto alikuwa anateta. Si nani pale kidogo lazima David ya bante bwana, hata nyinyi mnajua. Ah? Hiyo ni banta. Si ndio ai? Naishi wapi jamani? Kabla nianze speech, lakini amsikii wase wa hili kitu sino tutachange hii nation. Juu hawa si wa kitambo. Kila mse kuna venye yani, hata niko sure kama familia zetu ama mabura zetu, wazazi wetu wengi ni wa tribalic. But si ndio wale wase wenye tumepata na hapa hivi bwana kwa shamba la mawe, kila mtu afanye kazi, nikiweza kusaidia nisaidie. Wewe ukiweza kufanya vice versa iko sawa, twende kwa mapema. Jusi atuangalia hizo mambo za tribe. But hawa si wazee, sio watu wa mlima tumeamua sijui nini. Oh, sisi kama watu wa Nyanza, watu wa West tumesema azimbona kuna hizo vitu zote. Mbona Kenya sikwe tu sisi ni Kenyans tu bana, tunaamua tu sisi wote bana once. Ni hivyo. Sasa 2024 mtu badala kuuliza ati wewe ni mimi ni mkundo. Mufu. Kwa nini ndani una kwa gam mkundo? Wale msa nakuuliza wewe ni unafaa kujibu wewe ni mkundo. Mdudu. Mf. Ate mimi ni mjaka, wewe ni Madagascar. Mtako yangu. Malawi. Hizo virus na zafazi ishe bana.
Na mtu tu wako serious tu, mtu mzima tu. Mnaongelewa tu wazee. First date amekuliza wewe ni nilicheki mzee fulani kwa Kilifi alijijonga na mata za miangoni. Entama. Aza litabaje niigize kitu imekauka. Entama. Imekauka dan. Mbona unaeka mate time ya kukiss? Niweke? Asi mbona uko tu na mate kwa mdomo hadi inatosha kukunyonga. Yeah, sasa si mate na kwa mdomo. Hadi kwa niso imeandikwa hapo kwa hiyo hiyo flash, hiyo headline. 30-year-old man from Kilifi dies after choking on his own saliva during intimacy with girlfriend. As inamaanisha hata wako ameanza. Yashari mwana tu hivi tu akasikia tu eh. Ati while engaging in foreplay. Na anaitwa Bernard. Yeni ya kima. Na nilikuambia ngoto anaitwa Bernard. Bernard Malines. Ninja unasikia ati time ya foreplay ati Bernard aliji. Mama Bernard choked on his saliva and collapsed. As Nadia aka collapse. Lakini saliva inaweza kunyonga. Lakini si u collapse. I in dry spell here for long. Ujamaa si mate limnyonga. Ujamaa ajaona kuuma. Ai niyo walikuwa anionyeshwa bado ni foreplay. Sasa si ndio hiyo imagine nikiweza ona. Bro, hii ni matiti tu bro. Matiti zingine zinaweza kufanya. Imagine wewe tu matiti alafu imagine ujaona. Mimi nishaona matiti nikamaka. Ukamaka. Trevor. So kazi ya kazi mwana usishike, we ni umbo wewe. Si normal mwanaume kuchoke on saliva. Fikiria tu kitu nimekushow. Bro, mimi najua ndio mtu ambao mwanaume alikuwa na mwanaume alikuwa na mate mingi kwa mdomo time ya foreplay akifanyia nini? Want wewe jibu ndio mwanaume. Sasa nyua na wake acha niwaambie. Ujo mwanaume lazima ufinye kwa kichwa na ufinye kwa mwili. Lazima ianzie mahali. Ndio maana wanaona koga amefinya madem sura mbana na akapia mimba stai wasamea. Azi unajua lazima udinyo dem kwa kichwa. Kama kuna best yangu fulani mwanzee simuona kifiti ma. Akomanda. Aliharibu. Akona mtoto hivi mwanzee lakini baby mama watu shanga Lakini mtu unatoroka story. Bado liko kwa giza. Huyu jamaa hizo alinyongwa na mate hivi. Hadi ya collapse. Alikuwa anafikiria hiyo story kabla afinye. Ndio mtu ambao ina maisha damu unajua kwanza lazima itume vitu huko. Brain. Signal. Jamani kaa damu yote ilianza tu kwa mboro tu akambadi akazima. Ama alikuwa unajua ni 30 year old man labda alikuwa amemeza hizi matembe za kuwakilisha. 30 ni kijana mdogo. 30 ni kijana mdogo. Wazee wa 45 wanatoka hai. Huyu jamaa amelia 30 ni kijana mdogo. Ai wa 45 wanatoka hai bro inaonyesha 30 bado. Huyu jamaa alimeza blue pills ikageuka kichwa. Hello umefika? Wewe kama hujafika kata simu basi fika kwanza. Blue pill. Unakaukiwa bro. Alafu hydrate. Na naambia anga dan before uende pia ngono kula. Hii ati before ene ngono huko unaona ngwati una warm. Unaona watu unaom atindia kifika ukoeona anafika akili yote ilisha kwangwati unazima azinupuzi mwanaume unafikiria sasa tuko yani leo sasa yani acha kwanza nione Johnny Sins hapa step daughter step mom unafika hapo unakuni hapo unaona za jamaa alionyesha tu matiti yamekauka aya kula tu vizuri na ukunywe maji wallahi kitumezewa si kuamini hizi vitu za ujinga ama uzoe la kula. Ama ati mtu labda alikuuzia kadawa ati uta perform. Ni nini unangangana ku perform bana hey. Kama yeye hajaji enjoy, wewe usiji enjoy. Waenda home. Hey, kuna wanaume wanaenda extra mile. Mtu mwingine. Jamaa anameza tu mizizi zingine tu kueti nguvu za kiume bwana. Wewe imekataa tu bwana. Kuna boy fulani anapika tu hivi alafu ati anachukua tu kitu fulani ya black ati anataka kuongeza kwa food. Hey. Ati nini? Ah hii inakuanga ya game hii ndugu yangu. Game kwenda kwenda game na wewe. Hebu acha ujinga. Utakumbinya nini? Nani amekwambia mimi nataka hiyo ya game? Za mwezi kula mkombero. Mkombero ni sawa, hizo ni roots. Usianze kuingilia mambo ya nini? Ya dini. Ya kanicha tafadhali. Mambo mimi niangi hizo vitu sijio mkombero. Ni opposite bana kwa dinyana uwezi bwana hata mambo mingi. Chapa 6 seconds zako uende home kuna tutakuja. Unataka kuimprove? Una improve nini? Na uko tatizo kwa ukeza jipata wewe na 6 seconds. Unakata 6 seconds milele. Wewe acha maswali. Utaki tizi hata maswali ngumu. Kigel exercises. Kuna tizi design yenyewe kudinyana. Hiyo si tizi. Mbona mtu akukoroge tu upuzi? Ati ukienda ukikoroga kwa chai. Mtu unaona sasa hii kwa chai. Mm.
Kwanza hizo vitu ndo zile vitu mtei ukuzia na akwambii nita hapa na akwambia unaona hii. Mm. Kijiko moja. Kidogo. Ukishachapa hivi 30 minutes. Ai. Wanasemaga utaniambia. Nini bro? Wewe utaniambia wewe mwenyewe. Ni collapse. Utanipata hapa hapa. Na sasa hiyo penye yako bwana ni pale audio. Audio ndakupata wapi wapi? Utanipata hapa hapa. Unapata pia dawa kaa hiyo umuzi wa Tiodion. Nene na baingi dawa ya ngono Odion atikoja. Uo jamaa kwanza unampata ametengeneza saku hapo anaeka tu vitu kwa soda tunatoa pofu pofu hapo tawe. Ati ameka kwa mkeka. Ati dawa ya kutoa ujinga. Atikiona mtoto wako kuna mashiriki kwa kichwa. Hii inasaidia kutoa ujinga, kukojoa kwa kitanda na kupita Kiswahili. But Dalte, bibi na filigi hizi vitu wase ujiundia. But hata kami ningekuwa wase, awa madaktari huu pangezo vitu chini. Imagine, umebaya tangawizi. Suwala kwa vitu za upuzi? Tangawizi, dania, kitungu saumu. Nimepanga chini. Tone melon. Pali ile njia Hilton inetuanga dini. Ile njia Hilton pali hivyo. Nimepanga come up. Aga can walk. Nimepanga imagine, alafu nikachukua chumvi kidogo nyumbani, nikaeka kidogo kwa mkeka. Nikapanga tao waumbu wa mkazunguka. Watu wazima wengi. Hata mimi nawadanganya. Maumbu wa mkachatuka zisenyu, mkakuja mkanizunguka timanisikia. Hata mimi ndawaambia upuzi, unaona hiyo kiraba. Hiyo kiraba Mungu boja. Red Road anasahau red. Anasahau red. Juu ni maumbu, mna do nini? Ebu eraba. Mimi ni kwa idol, alafu pia nyinyi mnakuja kwa idol tunasikia. Unapata hapo mzee ako serious mpaka ameka mkono nyuma. Mtu unajua kuweka mkono nyuma vile inakuanga sacred. Mm, inakuwa kuna news. Na kuweka mkono nyuma ni kwa matanga. Ya, bro, teacher on duty. Teacher on duty, eh. Prince, principal. Na mtu anakulipia fees. Unaona ile time, unaona ile time elections. Wakipatiana stats. Sasa ukiziona ndo time ya kuweka mkono nyuma. Unarudi na observe. Hey, Nairobi wana lead. Nani ana lead? Ujamaa naeka mkono nyuma kusike uwazimu. Utatudanganya? Mawazimu wa baba tu wakubwa. Ati ulikuwa umeto, uko busy unaenda Kenyatta hospital kuona mtu. Unafika hapo unasimama. Ati unasimama kuambiwa ati tangawizi. Tangawizi ukikoroga na chumvi. Ati siju utajue sabu. Uko even ask kuna business nitakuwa Kenlands. Kuna kwa gana bezi fulani hivi tu chini tu ya mti tu hivi. Waze wazimu wanabishana tu bwana. Raila sijui alifanya nini. Hapana bwana sijui nani. Wanabishana tu hizo stories za ama politician. Hadi wanashikana mashati. Wababa tu wazima tu wanashikana tu mashati. Wanavurugana tu bwana. Netonga bunge la mtaani. Wanavurugana tu serious tu bwana. Kuna watu wanagombania bezi ya gazeti. Man. Kila siku wa subuhi pale all subs. Kuna wasi ugombania bezi ya gazeti. Hey. Hadi kuna wasiona nyamaza tuna. Ah sasa shinya nini? Sio mimi na mapo. Sio mimi na mapo. Ati mtu ako hapo wasifanye hivyo baba. Tunasoma wasetu wameinama hapo. Na Kenya ni waongo na kumkata time fulani siku zenye tulikuwa anga huko GBS IOF. Tulikuwa anga na show fulani ya kwenda kwa streets kuuliza wasee. Likulitonga bonga mtaani mnakumbuka hiyo show. Mm. So tulikuwa tunafikia mzee na Mike tunamuuliza tu story ya uongo. Ni aje uliona news jana analia yeye. Umechekile story fulani manzi ati unyana taka kuita Raila waishi pamoja State House. Ngombe netikia tu hee niliona. Mpaka tunamuliza uliona channel gani mi na kumuka mi yangu niliona KBC. Mpaka anasema niliona Inoro. Yagu niliona Inoro. Kenya pia ni waongo. Mbaya. Kenya kwa si maoni. Hata kitu wa kuona atakatua seme. Lakini kuna hadi mwenye alilitikia kuona. Alavile nikasema yo story ya uongo. Ananza. Lakini kwa radio. Hey bro. Ukitaka kujua wa Kenya wakosangi maoni, design msee mwenye alikosa maoni alitrend. Walai. Ule jamaa alilia ana. Azini watu alistuka sana. Yaani mtu ana maoni mpaka kitoko kwa news bro. Hadi ni meme. Azini mbona una maoni? Ai. Na huyu jamaa nilikwambia gana kwanga wise. Unaona? When you are the chosen one, when do Joseph? Mabrada zako washai kuuza. Mm. Wanaeza. Inge kuangati wealth ni kuuzwa. Sasa ukisha grow kifikeji fulani unauzwa. Sasa yodo unapewa ndio wealth yako. Ai. Misi inge pata shit. Unge uzwa mahali. Eh. Labda wale watu wakuosha ma punda. Yani kazi tuza kipuzi puzi. kuna picha yangu fulani na kuanga nimevaa gambut na kinyasa. Na tu dread hapo Kariobangi.
hata ukipewa bure unakata. Nilikuwa kwa wiki naoga kama mara mbili. Hiyo nimeoga sana. Kwa wiki? Seti nataka. Unaoga mara mbili? Hakuna maji ba. Kwa nini? Trevor unaniliza swali gani? Uwe mwangalia na huruma mingi ma. Trevor simfanyi motela. Unaniliza swali gani? Unasema nini Dan? Hakukuanga na maji. Unabai mtungi moja ya maji kama 5 bob. Mcheki mzee fulani manzi alilia. Mara mingi wakati tunakoga desperate. Unaenda kwa hizi kazi za sijui ati Dubai. But ujumi ituwa kazi gani. Nasema manzi ati kuna mzee fulani ameitiwa kazi hivi. Huko Dubai huko. Akambiwa kazi yake ni kuosha pet. Kuosha tu pets tu. Na akambiwa ni pet tu moja tu. So si aka apply. Washing pets bla bla bla. Matako ya umbu akatokea huko. Kufika nadi pale hivyo manzi akambiwa haya pale hivyo kwa ile stall kubwa pale ndo kuna pet ndo hii maji na sabuni. Akaingia kabla tu simba tu bana. Simba tu kubwa tu hapo hivyo akambiwa haya sa, kazi ndo ile ndugu yangu. Ile ndo pet. Pet ni simba. Bona sasa. Ile ndo pet naosha. Siwezi osha kitu kingine ama hata paka hivi. Ah tuko tuna simba. Ah ndarudi Kenya, ndarudi nyumbani. Ah, contract si umesign ilikuwa inasema 2 years. Mrarueni. Tulisema wewe ni pet specialist. Pet hii ni wild animal bwana. Ah, it's wild, a wild pet. A wild pet. Let's do this. Itabidi tu ona. Mdosi. Ona. Cheki. Daktari sasa. Mi. Ubwe ni mshenzi. You deserve nothing. Ah, usikwage hivyo. Unakata hiyo kazi. Kwenye kuna nini? Wewe unazosha simba. Kuna maskini, nda try. Wewe unazosha simba. Siezi but nda try. Simba. Cheki, ndio wasio fikia hizo mabezo na kuaga desperate deadly. Alafu upate aibongeshwa hadi kilami wanaongelesha lugha yao. Alafu wanaongea hivi kidogo, wanacheka. Cha ujinga, mmeletea simba sapa. Alafu ati let it chase you. That's how it plays. It's playing with you. Mbona sana mimi solo? Mbona nyinyi mkimbizwe? Mbona unakimbizwa? Hey! Si mtu akiosha umbo unaacha inacheza cheza kidogo. Unakimbiza. Ama nakukimbiza. Ai. Kuna vitu zingine tu agree to see pets. Tunangangana upuzi. Nangana upuzi. Mbona weke nyoka, alligator, sijui crocodile? Nini? Sumachua kama nini? Hizo vitata zenyewe hazitaki kuwekwa. Unazilazimisha. Jamaa kuna tiger na ilishanga timbuzi deal. But to feel ni zile vitu fulani zenye maybe ungekuwa rich ungeelewa. Nijutua huko rich. Lakini hizo ni rich problems. Pia hiyo. Unaonea kitu wanasema anga eti atu watu matajiri waoneshanange hawa ni matajiri. Ni wenyewe si tajiri. Msikia. Sasa wewe tajiri unaniambia nini? Wezi elewa kitani. Wezi elewa. Mwelewani. Sinaona. Lugha yangu na yako ntofauti. Sinaona. Na ukuliza weka tajiri sasa. Unexplainia tu kidogo nielewe. Sina time ya maskini. Sawa. Mina kudigi lakini. Unaka rich. Richard Mille. Nowadays kuna vinyo unaka rich. Sikuizi kila mtu anakanga kona do. Inafatu watu watemenge na account. Kila mtu ni msafi. Kulikuwa na club flani yenye. Unaangaliwa kwanza balance yako before uingie at least ukwe na at least around 6 bank million balance. Kenya ukwe na at least around 6 million Kenya shillings at least 6 million Kenya shillings but yo club si Kenya lakini hivi inafaa kuwa hivyo bwana kama wana. Ni Kenya waeke 20k lakini hiyo 20k mnaingia wangapi 10k 20k20k 10k bana. Usikuwa na less than 20k ndio ingie club. Hakuna. Hii club yako. Kuangalia pia location ya club. Sasa tunachezana yenye ni standard tu. Hakuna. Hiyo ina club yote iko Cedar Thika Road mseke bei. Asotano. Sotano ya nini bana? Hapa naingia tu bana. Ai. Ana watu sumbua. Unajisikia club. Ana watu anakuchokoza tu kwa club. Ana anything to lose.
ana pombe, ana bezi ya kusupu. Anaweza waste time na wewe. Nyi ndo wasehu anza tu vita. Hapana, hapana. Klubu za Thika Road weke. Ujuzi zile klubu zinye ati temome, hapo hivyo kitu sambili, hapo satatu, hati wako strict. Ikifika sasa saba huko, taka taka zote zimeingia, saa mbona mkana nikazia. Naja hiyo kitu. So hakuna ni hidi. Ati bounce hapo mapema, mapema, ameanza kukazia. Uko na ID? We, umefika ID? Ito tamzi, yena nakula, ukona 30 uingie. 30 ni ingie. 30. Ujai tafta parking kwa klubu, ukakosa. Alafu ukaguza mfuka, ukapata. Ha, kumeja. Hawezi. Wanafanyanga hivi na mbali tu. Lakini tu agree bana, kuna club zingine bana wako na bad system. Sound system. Eh? Nashanga nini imekuwa hapa jamani? Kazi yenu si ni muziki, sasa iimbe tu vizuri. Eh, kuna club fulani manzee wamekatu mix za DJ Lighter. Lighter tu. This. Mara mingi wasi wana setting sound kwa hizi places, ati ni best yako fulani ulionanga kisetu kwa church. Unamuita. Alikuwa captain wa entertainment akiwa hapo. Akakwambia, ukiona shughuli yote ya sound, when show tu mimi nitatokea. Kutokea ndio yeye anatupikia upuzi hapa. Mike MC anashika hivi ni Brazima tena mnaanza. Manze kuna club fulani naijua pale hivyo Thika Road. Hadi hiyo jina ya club yao, hiyo body imeandikwa jina imeanguka. penye jina ya club hiko, ndua imefail, unanipata? Azizana ndari hata uwezi pata kitu fiti. Kuna siku nilijiamini hatu hata nifike tu hivi nione. Yango huko kila mtu ajui kitu. Upuzi, yeah, hey, man. Unaitisha, unasema nga? Mwita ajui penye barista hako. Barista ati, ajui mtu wa shisha. Screen ati lili ungua. Pia uwe mtu wa sabini. Azin already business enye ina fail tu. DJ ajui mtu wa sabini. Yeah, hey, tunenda kosha gari, ati pampia ya kupampia maji ya kosha gari, ati maribika. Sasa mse, mbona mefungua. Ni ile ya, unaulizanga kwa minu, nini hiko? Jana tulipika kuku, sijui leo kati tumepika, acha niende niulize, tena naenda narudi. Ukitaka kuja club inasota, unapata ati bouncer na multitask. Ati bouncer anakuuliza unataka nini? Bouncer anakuletea shisha. Ati mbona kuku? Eh, bouncer anakuletea shisha unajua hapo. Ati bouncer ndo ana control vitu. Unajua club ina fail tu bana. Ati DJ akifika bouncer ndiye ana set up. Anaingiza DJ laptop hapo. Bouncer kuna kazi mingi. Bouncer anapiga double shift hapo mbaya. Ushaona unaona bouncer ndo anazunguka. Mwili mbona kwa mlango tena unamwona hata kuna nani atanaangalia rada. Bana mkoles bana lipeni watu. Unampata parking tena ana guide gari. Kitchen tena gasi imesumbua. Anatakana huko mbio. Nini bana? Lakini pia kanisa. Tunatoa sadaka, pastor sunue tu mic mzuri. Nua tu keyboard. Nini mbaya na wewe pastor? Mimi naharibu nguvu mic za kanisa ni hiyo mapasta kunguruma. Juu. Ah, lakini Trevor, mapasta unatemanga mate. Acha. Check ni shaenda church fulani nikaambia ni testify. Mate ina uko Naivasha. Mic inanuka nini? Alafu ni zile mic wameka hiyo kitu fulani ya sponge hapo hivyo. Inakuwa cup. Inakuwa red. Kama kanisa ina ya red uko na ya blue. Kuna ya yellow pia. Yo mic cup. Yellow zi kwa za nini wasa wa kuimba. Ye kitu. Kwa pastor ni pia hivi inanuka sijui. Shima wa matako. Yo sijui nini. Shima ya matako. Ya matako ya lani. Ah, ina kama li mavine za kuina toka. Ilikuwa inanuka upuzi. Wawezi tuwa ushuda na yo kitu. O pastor lolaribu yo sound system. Hata mimi ningekuwa Mike ukisha nguruma hivyo Sunday misi wako. But hiyo kina mapasta tufai kwa blame. Unaona kama kuguruma hiyo. Si hata ni ati about ati pasta ni muongo. Ni culture venye imeshape vitu. Ni technique. Ni zile vitu fulani za kudanganya sasa usikia na injili. Ati msia na rap sasa kama OG. Prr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 r
kuimba. Kuna wale wenye, we ni Mkenya. Kwanza wewe, umesai, kwanza ni wamsekawa huko, tuseme tuko Ugenya, tuko, we ni msetua Kisumu huko, Bondo. Ati, unataka kuongea ile Kiswahili ya Tanzania, Zanzibar huko Dodoma ndani ile.
kama vipi nataka kukueleza ya kwamba wakati ambapo mambo yanageuka na kukua magumu watu unaongea kama mnaija unamaanisha nini unaongea kama mnaija wewe ni wapi but unajua kukopi kinaija bwana understand sikia asante pale Trevor ati Trevor anaongea kama mnaija ogao Trevor Trevor anakuja hapa anatuambia ati hey agobita I'm feeling cold to na nakupiga head bwana hakuna kitu kama hiyo kukopi Nigeria at least Nigeria uko far better than us. Mtu anakopi yenye dana anasema ya Tanzania. Wasema Tanzania wako far behind wako than chini, us. Wako chini, the fuck. Kwa na ajui. Mtu anajifanya, ati anaongea kama mtizedi. Kwa nini? Adi yo Kiswahili unataka kuongea hiyo ya huko. Kwa nini? Nini mbana ujama? Kuna sabo imo imi najua, oja maja ishi kosa jenda tizedi. Ako tu hizo saizo huko, South Nyanza. Lakini ati ni msani. Adi anataka kuimba bongo. Alasa ati anaimba bongo kama wa tizedi. Anekadi yu akusendia ya nilipo wasiri. Unajua hiyo hiyo ni nakujanga na R. Bro, ni nini? Nakupenda kama daraja na maji. Nitakwenda kuzimia kama moto wa gari. Sikia kwanza mimi na wewe. Kuoga na kipiku na kutisa so my. Shule kutini kigoma. Ya hei ya hei. Wajua nile kupenda. Ile kutaka penzi kulelenda. Ungese mama pema. Ya hei ma hei. Mime leo nikona. Ale nipenda nishamua. Je wataka kumjua. Zina. You are it's a Cinderella. Rudy home wewe. Rudy nyumbani. Wasalimie kigoma. Ya yao. Wambie nishaua. Mbona wasi onongi kati tata wanakome niudhi sana. Wendo kitambo. Wani mze. Ati tateni. Yoni nini yako. Sunbalance. Ati tateni. Was in balance. Niko na best yango itakuwa fei. Anako amenishangaza. Asubuhi ati good morning. Shangaza oda fei. Good morning nini? There's this guy I met on Instagram. On Instagram gani? Uko ni wapi? Dali mjinga. Jamani mjinga. Mbona unampata Instagram? Skoni Twitter. Ona. Squeeze in a pack stop at Zoni. Trevor, see. Asi hata sina babu. Lakini ujoko kwa mdemi na make sense. Opa, tupe mwanaume tu. Mwanaume tu mzima tu. Mtu mzee. Mtu anaenda kufika 30 years. Tatini. Tata nani ya? Tatini ni kusema ni. Asi uwe ni mzee. Unafakuna inspire watu wadogo. Au unaongea tatini. Hapana bana. Hapana. Acheni hizo bana. Hapana. Sio ndo ana mseo kwa kama nseme kama uko 35 huko. Anakatia mademo kwa 2021. Anawapanga vibaya. Kumbe uko na akili tu ya mzee una deal na watoto wadogo bwana. Sasa by the way unaongelea ku date. Mtu sasa relationship pictures unaanza ku post after how long? After meona. Asa mdate 7 years alafu mposta. Mwema mdate 7 years. Wesu ulio watu kitamu unajifanya. After 3 years umeowa bwana. 3. Ujama amejama. Iki tu sijawambia mara ya kwanza. Imagine umedate mchina wenye 5 years. Miaka 5! Tena mjua. 5! So I want to know. Miaka 5 na maisha mwanza na present moja mwanza na mwingine. But I want to know. Better. People change. Nisaki kuregret. Miaka 5! Hata unajua vile nimbaya marrying the wrong person. Ni ukweli nimbaya marrying the wrong person. After 1 year hivi. Eh, hey, mnafahamu kae chini, muagree kama mnataka relationship iendelee. After 1 year. Hapana. Una tu kufinya mtu wenyewe miaka 5 unafinya tu. Umefanya ameachana na rafiki zake, ameachana na watu anajua ndio akupende. Sasa mnataka hizi miaka 5 tukae pamoja alafu nisimfinye. Ah, kaini mwaka moja umuate kwa utangu. Hey, unaacha mtu ameisha, hey, tunapata tu mkebe. Yani ulinyonya utamu yote, hapa hakuna kitu bwana. Time consuming. Energy consuming. Emotionally consuming. Financially consuming. And last but not least, physically consuming. Draining hata. Mbona nyinyi mnaendea wapi? Hapana bwana. Simwache waende wanaume. Miaka 3 acha bwana. Ai 3 ni mingi bwana. 3 max. Umetumia sana. Bro, mtaoa 3 sasa hiyo kiatu hapa imejikunja. Simwache tunasema ukifika miaka 3 oa.
No, no, at least hapo unaanza ku post picture. Bro, tatu ni kidogo sana. Kidogo. Tatu ya kuoa. Ya ku post picture, mpost picture after 2 months. Kai. Wewe jamani malaya hataki aonekane na wasichana. Unaona unamisikia story ya ku post picture bila mjanja. Eh, umejamia picha wewe especially. Picha tutapost. Hata tukwe tu sure kwanza. Una post picture after usha propose akasema yes. Eh. In picha na post time watu wame, watu wengi wamejua jua ah mshajua mimi ndo namumunya hii sawa basi ndio huyu bwana. Sasa maisha leo ni after how long? Mpaka mjue bwana mkosa kujua after 2 days. Nini wewe usha post after 2 days wako sawa? Wako sawa Monty mimi na wewe. Eh hakuna kwenda 2 days. All post mapema. Aiko mapema. Na ilikuwa mapema. Kuna ka TikTok kitambo. Hey, ilikuwa kitambo. Hii ilikuwa miaka ngapi imepita? Bro, like 16, 14 years ago. 16, 14! Hey, lakini kupost, kupost nao ilianza kitambo. Kupost hey, ilianza kitambo. Unakuanga proud ya watu unakula. Iyo ndo kitu unanifurahishanga naye. Kitu ya maana ni pride. Nampata. Ni pride. Juka, imagine kama, kama uko proud ya mtu unakula. Inamaanisha unakula jini. Una, na nimekuwa nikikwambia sasa unakula jini pia wewe. Ana shida na makosa hapa hivyo za relationship. Corinthians 11:15. Wewe. Ah, be proud. Lakini mtu akwe proud ya kitu anadish. Usiniangalie hivyo, unaniangalia aje? Kitu hadi mademo anafaa kujua. For example, sema mna for example, Dante for example, mnashawa na demo yako. For example Dan. Sema for example mara 5. Sasa tunaweza shawa. Hauna demo kushawa nyamaza. Kitambo nilikuwa na bafu ndogo. Hakuna. Shida si bafu ndogo. Hakuna. Shida ni demo kushawa. Labda ushawa na mwanaume. Hauna madem kwa maisha yako. Mara mimi nilishawa na mtu ni high school kioga na classmate. High school pia alikuwa ngawa wale watiaji atuanoga saa 7 usiku. Watu wamelala ati alificha maji. Ati saa 7 usiku ati maji ni moto sasa inapampiwa. Kwenda. Ujamani yoga saa 7 usiku. Kumeni wewe. Tunapiga story yako. Alajua hizo skin. Yeah, yeah. So for example Dante mnoga na demi yako. Unajua Dante ka demi yako ni mrembo. Automatically unasikia tu mwambie eh hii nini hapa kwa uso wako unamtoa. Eh una kama hakuna kitu kwa uso wake. Unatoa tu kitu hakuna. Hiyo ni acting. Unatoa. Asin ndio mapenzi. Ona asin ni demi. Hauna shit. Niko na kidogo. Hauna shit. Hauna shit nyamaza. Oh, basi natafuta shit basi. For example sio kuna shit, kuna huyo demi. Unajua kama ni mrembo unafanya vitu automatically. Atibebe nasikia njaa, eh, let me get you some eggs. Haraka haraka. Umind hata kwenda kitchen wewe kupika. But he said ya madam nataka mjue na wako kwa sababu pia kama ni sura ambayo huwezi niambia to get me some eggs. Some eggs. Wewe ndo kuna mayai. Amka upike bwana. Amka upike mayai bwana. Mayai kwa fridge ndio upike bwana. Hii ndio unaniambia tiki. Bwana ni sura mbaya na anapika. Aende tu kwao. Ama uingie jeshi. Aende tu kwao. Eh bwana. Kwanza alifikaje kwa nyumba? But sura mbaya na enda gym kaa tu poa kidogo. Unajua jo ni sura mbaya. Ongea na watoto. Watoto hey. Wadanganyangi. Mtoto? Okay. Anakuambia tu kweli bwana. Kwanza unaona age ya Troy sahi. Age ya Troy sahi ni ya kujua kama mtu sura mbaya. Ile yenye okay. Anajua kwenda hivi kwa mtu. Eh, hey, sura mbaya hata mtoto hataki. Nasema nilikuwekea akalia. Nashangaa mtoto. Nashangaa Troy nini mbaya Troy? Na glasses ananipenda. Macho kuna kitu inamfanyia. Kuna kitu macho inamfanyia. Malala misi zangi kuangalia na yo naked. Sindiyo. As in naked yako, naked yako ni big. Yako sasa ni naked eye. Widely naked. Ayako ninafi kwa naked eye. Zetu ziko tu eye. Okay. Alafu ni mbili. Unajenge kwa ni moja. As in dato utaji macho mbili. What? Kuna kitu damu usha izema kai. Aye. As in sasa as in. Macho ya dato sini compound eye. Toa. Nona hizi toyo kitu. Anaona vizuri hapo ndani. Leo alikuwa ameprep. Umekosa content. Yeah. Aki walai umekosa. Matako ni big ama si big? Umekosa. Sawa basi nimekosa. But matako nao ni big bado. Ai bro, umenijua miaka ngapi saa hii? Na imagine bado nasuka matako ni big. Uko tu na issues. Azidini kitu natakanga kuopena. Azi unaweza kupea siku moja basi uopena hapa hadi ufeel poa. Ajibonge tu. Nisha open up basi, mesikia fiti. Uko fiti sasa? Eh. Ah, yoni poa. Nikuwa shanga na kuambia lini. Iyo kitu ya ku open up inakuanga pia maana. Kama mko na friend group mweke nge siku moja za kufungulia na turo.
Jumuspoeka sasa siku zumtaenda kulewa klabu. Hey, itakuwa mambo mengi. Stories zinaanza kutokea sijui za vijiko, oh ulinivunjia mwiko na Njeri. Mabeste wengi wanaaga hiyo kitu fulani ya kuambia na wachana ku open up, kuambia na ukweli. Na feel ni part crucial sana kwa watu kukosana, lazima mkosane. Mm. Alafu tuzene kuambia na ukweli. Mtu akijua ukweli yake mapema. Kuna wasa wako proud za yati kwa friendship yao hajaiko sana. Hiyo sasa ndio wasi. Hiyo ni uongo. Hiyo sasa ndio mbaya. Nilicheki hii madem fulani walikuwa wanafanya TikTok video. So ilikuwa challenge. So ni a group of girls watatu. Kamera ikawekwa hivi. Alafu wewe mmoja akasema ati put a face for someone who has slept for you slept with your boyfriend. Ai, wewe jamaa, wewe madam mwenye kwa hapo nyuma akalia. Ai, kwani alikuambia? Lazini ilikuwa na ilikuwa challenge ya TikTok lakini kumbe ni ukweli ama demo wawili washakulia ni achali. Sasa akajisema kwa hiyo video. Madem pia kule ni achali. Sasa unaweza kumeka hapa hivi siku moja mtu umelewa leo hivi useme venye. As friends, usikule vitu za beshte yako. Hizo makope na za upuzi za miadarati. Unatamani ngiudanganishe miadarati. Lakini sasa tulishajua. Kini ni hivyo. Ulisema ukweli jana ukiwa umelewa. Ni hivyo tu. Eh, pombe mimi nishaifanya nikasikia story nyingine manze place fulani ya boy wangu fulani. Nikatamani ndanganishe pombe but. Nishafanyika. Yes. Ilikuwa serious. Hakuna kitu mbaya kama upate boy wako. Mm. Alifanya demo ngwada. Mm. Alafu unajua ni boy wako. Na ujui kitu mbaya na ujui, wewe ujui. Tukishajua wewe ni boy wa Dan, tutapiganga story. Unajua anga Monty? At Monty nani? A Monty yule boy fulani wa Dante. Yule boy wa Dante. Dante mgani? Ai Dante wa Trimenami. Mgani? Trimenami wale inajirate. Unapata sisi tunaanza kuletwa wengi. Alafu time yote at usikia alifanya anga ule demo sijui nini nini. Story mbaya lazima tu itarelate. Sasa hii ni sad. Tafuta ona kuona ona naye. Wala wala unajua wazungu wali pia usema buzz of the same feather flock together. Unajua mtu kai usifanya hadi mademo mdema na kunyima. Mdema akishona huyo ndio manzi ya beshte yako. Eh. Hey. Historia yako ni important kiplani. Historia yako anakula hii. Reputation. Ah, ni very important. Jua wase una hang around now. Wajue tu. Wajue. Nuzo shanganga mbona wase fulano wakongelesha. Kume jua wase una hang around now. Maybe siwa friendly. We yes, we ni mfan. But besa zako ni wezi. Siku ya kesi kotini mnaitwa nyinyi wote. Tuanje tu Dante na kwa gamuizi. Na hata ujai iba man. Nani? Dante. Dante ujaiba. Yes, jaiba. Leo tuko tu honest, tuzime kamera. Ah, mimi sijaiba. Dante ujaiba. Mamangu amenifunza katika maadili ya kikanisa. Mm. Nilikuwa naenda Sunday school na nilikuwa mwalimu wa Sunday school. Dante ujaiba. Msaidie Bible. Sijaiba. Kama kuna Dante ujaiba. Sijaiba. Una swear. Bible. Ati Bible, bro, kwani tuko tuo tu nini? Ati sasa aseme Bible? Bible? Yangu iko home. Ni Bible red. Sasa useme. Mwentu ya ujaiba. Ai, nisha iba bana. Achana ya chakula kwa sufuria. Ya chakula kwa sufuria ni... Iyo ni normal. Iyo mwenye ujaiba ni muongo. Kuna siku fulani bana ni kwa nimibasati ugali na omena. Ando nime? Lakini ulikuwa tu na njaa. Lakini mse mjinga. Nani ibanga ugali na omena? Suibe moja. Ay, uwezi kula omena peke yake. Na uwezi kula ugali peke yake. Ingine unachukua kuingine. Omena lazima ina ugali. Uwezi matia ti omena hivu. Sasa ujamaa na mbili kama aneza kuja kuiba gari ya ibenadere. Batu. Ate upuzi. Uwezi unafikiria nini? Example wako ni utoto. Nimefikiria nini? Utoto. Uwe matako ula support kuiba omena. Sikuwa kukuwa na food ya kutosha. Nimi sikuwa na shiba. Sindiyo juja puwa chakule ya kutosha. Chakule ilikuwa na kaya za tosha na basasi shibi. Ilikuwa ila kaya za tosha ya nipenana yona. Okay. Nikafinye ugali na omenapo. Hivu hile ya nime sporti hivi. Nikachukua hivi ugali bigi. Unajua ya kuiba. Lazima ukule bigi juu. Ujui kama ini chance yako ya mwisho ya kuiba. Nikachuna moja bigi pali hivu. Time niko hapa hivi nikaza kuita. Frank! Frank!
Eh, najaribu kufanya sauti inafika tu pale. Eh. Kunyongwa na chakula na kuanga ndare. Akasema hebu endeni muangalie. Manzee wakanipata hapo hivyo, manzee umeneme ni nyonga deadly, machozi nitakutoka man. Ulipigwa? Walinifunga mkono hivi na juala wakaniambia nikatishwa hiyo ya utoto ati tukuchomwe ni mwizi. Eh, nililia. Jo kibugali na mena. Mm. Pia society na mata. Shida si wewe. Shida ni society. Ai, sasa shida si yeye aje na ni mwizi. Ugali na kuiba food si uizi. Mbona kuomba food? Angenyimwa. Ah, si unyimwe kwanza ndo uibe. Wewe hujaomba unaenda tu kuiba food. Wewe uliomba unga hujaiba. Sikuenda kuiba. Ndio nasema sikia. Ndio sasa kuiba hukupata. Ungeiba, ungekoli hill juu ungekula. Unaona ulienda ukaomba ukanyimwa hujaiba. Unachukia aunti yako hadi leo. Angeomba angenyimwa. Ulikuwa unatafuta mtu wa kwenda naye ria. Sio kwenda. Sasa juu ulikuwa unakula mkate na shosho yako. Sisi ya tuku kula nshosho yetu. Sio unasema. Sio unajua kuongelea stories za shida zikianza za pesa za kwenu utaki. Podcast imeisha, usikia hapa. Eh, ona sasa, sikia sasa. Ekchok. Ni hizo zote tatu. Kwenda. Nini na kwetu? Kwenda. Kwanado. Eh, kwenda. Unajifa uja ama utapata babu yake alimwachianga mali mingi. Anajifanyanga maskini. Siwezi stuka. Anko yake ni lawyer. Anko yake mwingine daktari. Huyu jamaa kumaliza masomo. Aje, wewe ulifanya ndio tunanga pesa. Hey, mbona unanipiga pia mimi? Kwani mimi nilikuwa? Wewe pia ulifanya lako pesa. Mimi. Trevor unakongome waste your brain. As in kwani unaona nini? Yaani uko tu hapo unakimbiza na maybe mimi wadanganya. Hakuna, wewe unapenda shida. Sina maana siezi akinateseka tena niachwa do mali. Imagine ati mnakuwa na best yako alafu tita imeota aliachwa $200 million. Ni kama babu yake. Ni gari pata Steve na kwa game amekafunga. Steve Simple Boy. Mm. Talk up. Lakini kuna watu hata upepesa wataka tu hivyo. Ni kuimagine, zilizo imagine. Aye.